kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu kitaifa yanasema afya ni mtaji wako, zingatia unachokula. Kuanzia chakula kinaingia mdomoni mpaka tunapata vile virutubishi kwa ajili ya miili yetu kufanya kazi. Sasa basi, tujue ni namna gani ya kula. Ukizingatia sisi ni wanachuo, tumetamani kuleta hili zoezi hapa ili wanachuo wetu waweze kupata elimu ya ulaji sahihi. Tunakula kila siku, lakini tunakula nini? Hapo ndipo ilipo changamoto. Mara nyingi hatuzingatii ulaji unaofaa, lakini bahati nzuri katika nchi yetu ya Tanzania tuna mwongozo wa ulaji. Kwa hiyo ningependa kuzungumza kidogo kuhusu mwongozo ili hata tunapokula tuwe tunakula tukiona kwamba tunafuata nini mwongozo. Tuna vile vyakula vya jamii ya nafaka, mizizi na ndizi za kupika, ambayo kwa kula hivi ni kundi na pamoja tunapata wanga kwa ajili ya kuupa mwili. Na sisi tunahitaji nguvu kwa ajili ya kuimarisha afya zetu, lakini kwa ajili ya kufanya shughuli zetu za kila siku, si ndio Lakini kuna kundi la mboga mboga ambalo ni changamoto kubwa kwa jamii kwa ujumla. Mboga mboga tunaichukulia kama sio kitu muhimu, lakini jamani, kwenye vyakula vyetu ni muhimu tuwe tunatumia hili kundi kwa wingi, kwa sababu kule tunapata vitamini na madini kwa ajili ya kulinda mwili usishambuliwe na maradhi. Lakini vile vile ili kundi lina kazi nyingi zaidi ya hili. Tuna matunda ni kundi namba 3. Na matunda hapa tunazungumzia yale yote unayoyafahamu, hata yale ya kule ya asilia. Na huku pia tunapata vitamini na madini. Sasa mtu atajiuliza, kama kwenye mboga mboga anapata vitamini na madini, matunda anapata vitamini na madini, anajiuliza kwa nini sasa nipate mboga lakini pia nipate matunda? Hizi vitamini na madini viko kwa aina mbalimbali. Kuna ambavyo viko kwenye mboga mboga, na ili vifanye kazi vizuri vinategemea kutoka kwenye matunda. Na vyakula vingine, mfano tutaenda kundi namba 4, ni kundi asili ya wanyama. Tunapokula nyama tunapata madini chuma ambayo yanatusaidia utengenezwaji wa nini? Wa damu. Si ndio Tunapokula jamii ya mikundi ambayo ni kundi namba 5, na penyewe tunapata protini ambayo inatusaidia utengenezaji wa damu. Sasa ili ifyonzwe iende ikatengeneze damu, inahitaji vitamini kutoka kwenye matunda. Kwa hiyo tunaona ni namna gani kuna uwiano wa kutumia haya makundi ya vyakula. Lakini vile vile kwenye kupika tunashauriwa kutumia mafuta yenye afya ambayo ni mafuta yanatokana na mimea. Sawa Tunaelewana rafiki zangu? Kipindi cha nyuma au miaka ya nyuma tulikuwa tunaona kwamba mafuta ya wanyama yanatumika, tena yanatumika kwa wingi. Lakini sasa hivi lifestyle imebadilika. Shughuli walizokuwa wanafanya wazee wetu sizo tunazozifanya, na mafuta yanayotokana na wanyama yana tabia ya kuganda. Ndio maana sasa
hii tafiti zinafanyika na zimetoa majibu kwamba ni vizuri tu tunatumia mafuta yanayotokana na nini? Na mimea. Sasa hii elimu ya afya kwa sasa unaweza ukaona sio mtaji kwako kama kijana, lakini baada ya miaka 10, wengine hata miaka 7, wengine hata miaka 5, utaona elimu ya afya kwa kijana ndiyo sehemu sahihi. Mimi wakati namaliza chuo nilikuwa mwembamba kuliko hapa, lakini sasa hivi najiona ni mzee. Sasa utaangalia wakati niko chuo nilikuwa na mwili gani na sasa niko na mwili gani. Kwa hiyo uangalie mwili wako kwa sasa ulivyo, ili uweze kuilinda na kuijenga afya yako ya kesho. Uzingatie kitu gani?